kuchagua na waomba kabisa nimalize hiyo siku. Kiongozi ambaye ni heshima kwa hii Mheshimiwa Maungu, mbunge wetu, yeye peke yake kwa kaunti ya Vihiga alisimama akasema la, akasema tawe. Yeye ndio mwanaume, wengine wote ni bure kabisa, bure kabisa. Atunatishwa Mheshimiwa Mboko Milemba, wewe nilikuwa na kuheshimu, hata nilikuwa nafikiria pengine hata hii kiti ya ugavana ni unge ye mkono. Nimepata ye ni bure kabisa. Ye ni bure kabisa. Ati ye anasimamia walimu. Chema ni wakupet. Walimu wake wamekataa hiyo kitu ya housing. Ye anafika Nairobi, anaruka walimu wake. Anafika Nairobi, anaruka emu haya, wale wamemchagua. Hiyo mtu anaweza kuwa gavana kweli? Hiyo mtu anaweza kuwa gavana? Sisi lazima tusimame imara. Mkitaka ule mtu ambaye anaweza waombea kitu, lazima akuwe mtu ambaye anasimama imara kabisa, si ndio? Sio mtu wa kushutuliwa. Na mimi siogopi. Sisi wananchi tumesema, tumesema vizuri kwamba wiki ijayo msifikirie tumewaacha wananchi. Na mimi hapa Vihiga County, mimi nitasimama na nyinyi. Na hakuna mtu anaweza nitisha mimi Osotsi, hata awe nani, kwa sababu niko kwa mabega yangu, nimebeba watu wa Vihiga County, na nitasimama imara na nyinyi kwamba nyinyi wananchi mnaandika viongozi kazi kupitia kwa kura. Mnawachagua wanaenda. Wasie, waende huko waangalie maslahi yenu. Nyinyi ambao mlipiga kura, si ndio? Sio maslahi yao wenyewe, sio maslahi ya chama, sio maslahi ya kiongozi wa kitaifa. Ni maslahi ya wananchi. Sasa jambo la ajabu, hawa jamaa wameenda huko, wengine wakatishwa, wakachukua ndege, wakatoroka, wakaenda nje. Ati wameenda safari ndio wasipige kura. Wengine wakajilaza kwa kitanda kwa mahospitali ni wagonjwa. Wengine si saa ya kupiga kura, wakajifungia kwa choo kule kwa bunge. Wengine wakaenda pale kwa sababu ni waoga sana. Roho yao inawaambia hii kitu itaumiza mwananchi. Lakini wakapiga kura ye? Yes. Na hiyo sheria nataka kuambia, wakati ataweka kidole hivi, tuna mheshimiwa amesema bei ya sukari imekuwa kama bei ya simiti. Sasa hiyo itakuwa kama bei ya mabati ya nyumba. Kwa sababu wameongeza ile ushuru ambayo iko kwa mafuta, wameongeza ushuru kwa kila. Sisi tumesema wamenunua wabunge lakini hawajanunua wananchi. Ikifika Tuesday tumeitisha mkutano kule Kamukunji ambayo tutawaambia awamu ya pili itakuwa namna gani. Kwa hiyo tukiitisha maandamano mtakuja? Mtakuja? Ama mtaogopa? Mtakuja? Hiyo maandamano tutaitisha ya amani, si ya kuharibu kitu, ili kutetea wananchi wa Kenya.